hata uanze kuwa deliverer, mkombozi wa watu wenu, kwa sababu wewe ndio unawajua kuliko mimi. Wewe unajua shida ya kwenu kuliko mtu yeyote yule. Na usikawai kuondolewa hii mambo ya msingi. Bible inasema Acts 2:42, and they devoted themselves to apostolic doctrine, teaching, prayer, breaking of bread. Usikawai anytime, hata wakati utaenda pengine ngambo wapi, tafuta mahali kuna kusisitizwa hali ya maombi. Mahali hakuna maombi, hapo shetani ako. Shetani hatishwi na hizi jipsa. Hizi jipsa mnaona tumeweka hapa. Hatishwi na hizi smoke. The only thing that scares the devil is called power. Somebody say power. Somebody say power. Somebody say power. Ili usiishi ukiwa victim throughout. You're always on the receiving end. You're always on the receiving end. You are losing every time kwa sababu you are so weak spiritually. Na ndio ninasisitiza hata watoto wenu waleteni fasting. Waleteni fasting because after a short while hauko na huyu mtoto. Ameenda boarding. Boarding, mapepo yote zimejaa huko. Lesbian, gay, all of them, Illuminati, Satanism, witchcraft. Fundisha mtoto kwamba anaweza kuingia shule na Roho Mtakatifu ampe revelation na ajue kitu cha kufanya. Ni vizuri kuwalipia watoto shule mzuri, ni vizuri kuwanunulia nguo mzuri, ni vizuri kuwapelekea outing na kuwanunua mabaisikeli na kila kitu. But let me tell you, in the end of the day, in the end of the day, there is a day of reckoning. Huyo mtoto kama hajui siri za kiroho, ujue yule ambaye anafanya uchawi anajua hizo siri za kiroho, na huyu wako hajui. Huyu wako anajua tu internet, na pia hiyo imejaa uchawi. Lazima hata watoto wafundishwe kuwa powerful. Sema amen. Siku ya leo tunafanya prayer and fasting, na tutaendelea hivyo mpaka saa 10. It's an opportunity, ni nafasi mzuri ya kujiequip. Unajua kutafika siku wakati ukiambia ufunge, daktari amekwambia fanya hivi, and everything, usifanya hivi, lazima unakula after this time, lazima, lakini sasa hii una afya. Hata vijana, hata watoto, hata wamama, hata wanaume, kila mtu prayer and fasting. Inua mikono yote miwili juu, ambia Mungu akupe neema ya kuomba na kufunga, ili usiwe tu mtu wa dini, uwe na mtu ambaye ako na power. Uliza Mungu, nipe neema ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Make a serious prayer. Father, in the name of Jesus, I release a spirit of prayer. I release a spirit of fasting. I release the grace and the fire to pray and to fast in the name of Jesus. Lord, receive all the glory. Receive the praise. Receive the worship. Just lift up your hands. Kuna neema ya kuomba katika jina la Yesu. Kama unangangana kuomba, you need to petition God. Unahitaji kuita jina la Bwana mpaka upate nguvu za maombi. Kama una struggle kuomba, don't take it for granted. Usichukulie rahisi. Ita jina la Bwana, mwambie kupe Roho Mtakatifu akuwezeshe. Kama unajaribu kutoa maneno inakataa, uliza Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Nafungua kila mtu katika maombi katika jina la Yesu, na ajilia kila nafsi
kila mawazo naifungua, kama yoyote alifungwa na mapepo kwamba unashindwa kuomba, achilia nguvu za Roho Mtakatifu. Kama umeingia baridi ya kiroho, na achilia moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba hata kama unangengana, endelea kuomba katika jina la Yesu. I release the power, I release the anointing, I release the grace to pray, I release the fire to pray in the name of Jesus. Somebody raise your voice, somebody raise your voice in the name of Jesus. Somebody raise your voice in the name of Jesus. Receive the spirit of prayer, receive the anointing of prayer, receive the grace to pray, receive the anointing to pray. Call upon the name of Jesus. Somebody pray. Omba mpaka usikie nguvu zimesuka. Omba mpaka usikie moto umekusukia katika jina la Yesu. Katana na roho wa uvuguvugu, kataa katika jina la Yesu. Refuse the spirit of lukewarmness. Break it in the name of Jesus. Break it in the name of Jesus. Ramazia babasai. Omba, omba, utafuti so wake Bwana aonaye kwa siri, takujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute, utafute uso wake Bwana, takujibu kwa wazi. Omba, omba, tafute so wake Bwana aonaye kwa siri, atajibu kwa wazi. Moyo wangu omba, moyo wangu omba, moyo wangu omba, omba moyo wangu tafute uso wake Bwana, anajibu kwa siri. Moyo wangu omba, moyo wangu omba. Inua mikono juu, ambiria, ambia Roho Mtakatifu achilie moto, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Just surrender your hands in the name of Jesus. I release the fire of the Holy Ghost. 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 Achilia moto wa Roho Mtakatifu. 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 Andara baba sikara basanda yaba. Riserere baba ziterere mama sandara bazika. Risiketere masanda rabakara masanda Rakata bibibushike Risere babababababa Ribababobo sendere babosi Ribakata bibushike Rinde masikara masanda rabasanda rabasara bayandere bizanda Risanda rabasara barabarabasanda rabasanda rabasanda. Kila uvuguvugu utoweke katika zina la Yesu. Kila baridi ya kiroho katika jina la Yesu itoweke in the name of Jesus. You need to be a powerful man of prayer. You need to be a powerful youth of prayer. You need to be a powerful woman of prayer in the name of Jesus. Sandara baba basaya. Mipa kata bibiboshi. Mipriketere boshikite. Mipriboshi. Jesus said you shall receive power when the Holy Ghost has come upon you. Utapokea nguvu, nguvu, nguvu wakati Roho Mtakatifu atakujia. Power, power. Na mikono juu, ask the Holy Spirit to give you power in the name of Jesus. Uliza nguvu ya kiroho. Usiwe vuvu, usiwe tu kazi yako ni Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. You need power. Ask the Lord, ask the Holy Ghost for power in the name of Jesus. Sanda bakarama yande bazanda. Yete kamarizia barane zite le sakabai. Sande lebiwa sakaraba yande lewe shikadabai. Rantararabari karibo sandaya. Zidabaraba sendere veriba santayaba. Rantakete marasandi araba karibandeza.
Reteri mariendiri zandara basanda. Itisha nguvu, itisha nguvu za roho. Itisha nguvu za roho. You need power of the Holy Ghost. Sangani matari bakai. Sandira bakaribato. Itisha nguvu, itisha nguvu. Nguvu za roho mtakatifu. Katika jina la Yesu. Send your fire, revive me again. Just lift up both hands in the name of Jesus. You know, mikono juu yote miwili. Wait his instructions. Unaona Roho Mtakatifu kile huwa anataka si uelewe ni utii. Roho Mtakatifu hataki uelewe kile anafanya, huwa anataka utii. You know, mikono miwili. Kutoka kilindini cha moyo wako. Sikiliza kidogo, halafu sikilize sauti ya Mungu ambayo itaanza kutoka. Alafu anza kumwimbia Mungu wimbo. Unaweza imba na lugha yako, unaweza imba na ndimi, unaweza imba na kizungu, lakini ule wimbo utoke kwenye moyo wako. Let's sing a spiritual song to the Lord. Let us sing a spiritual song to the Lord. Ukitii hayo mambo yanatayarisha the move of God. Ukitii vile ninavyokuelekeza, hiyo njia inatayarisha uwepo na the move of God in the name of Jesus. Anza kuimbia Mungu, atatumia lugha yako ya mama. Usitafutane na kizungu ama Kiswahili, lakini wimbo ambao unatoka kwenye kilindini cha tumbo yako, anza kuimbia Mungu wimbo katika jina la Yesu. I release a spirit of worship. I release a spirit of worship. I release a spirit of praise. I release a spirit of praise. I release the anointing of praise. I release the grace of praise. I release the oil of praise. The oil of praise and gladness. The oil of praise and gladness. The oil of praise and gladness. Rima zika rama sanda. Hebu wimbo upande, wimbo upande kwenye kiti cha enzi. Hebu wimbo wako upande kwenye kiti cha enzi. Hebu wimbo wako upande kwenye kiti cha utukufu. Hebu wimbo wako upande kama manukato katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Let's sing a spiritual song to the Lord. I release a spirit of praise. I release a grace of praise. I release the anointing of worship. I release the anointing of praise and thanksgiving. Rabasia rabarianda rabasaya rabasaya. Ziarabasanda babababasanda rabasanda. Kinywa chako kimwimbie Bwana wimbo mpya katika jina la Yesu. Njia zitafunguka, njia za kiroho zitafunguka, chemichemi mpya zitaachiliwa, mito ya kiroho itafunguka. Endelea kumwimbia Bwana wimbo mpya. Mwimbia Bwana wimbo wa moyo wako. Randi ya raba kadi ya zaya shandi mama ya ndiba ya rekai. Yes, so sauti
zetu zipande katika wimbo kama manukato katika kiti cha enzi katika kiti cha utukufu. Jina la Yesu liinuliwe, litukuzwe, jina takatifu. Hakuna jina lingine kama jina la Yesu lililoinuliwa zaidi ya falme, zaidi ya nguvu, zaidi ya tawala, zaidi ya wafalme. Jina la Yesu limeinuliwa. Receive our praises, Lord. Receive thanks. Receive thanks, Lord. Receive all the glory. Receive all the praises. And deliver Sarah. Ramasikayanda, leo ndio mwisho wa kunugunika, leo ndio mwisho wa kuteta, leo ndio mwisho wa kucriticize. Ni wakati wa kutoa sadaka za shukrani mbele za Mungu. Wacha sadaka zetu zipae katika kiti cha enzi. Sadaka zetu kama manukato yanayonukia zipande katika kiti cha utukufu. Sauti yako isikike leo kwenye kiti cha enzi. Raba sanda ya tunaungana na malaika na maserafi na viumbe wanne walio hai na wazee ishirini na wanne. Tunatoa sadaka ya shukrani ipande kama manukato mazuri mbele za Mungu. Mungu tunasema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, tunakuinua, unastahili. Asante kwa uhai, utakatifu ni kwako, utakatifu ni kwako, Mungu wa rehema na neema, tunainua jina lako, tunaliteua na kulitakasa. Hakuna jina lingine katika dunia, katika majini, katika mbinguni, hakuna jina lingine lililoinuliwa kama jina la Yesu. Nalihimidiwe, nalitukuzwe, lamazi karama sanda, naliogopwe. Jina la Yesu lenye mamlaka, lenye nguvu, lenye utawala. Rabashikarama ya rabashanda. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu mwingine
jina ilo mapepo yanatoroka nitamkapo jina ilo mapepo yanatoroka jina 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 la Yesu jina la Spirit, thank you, Jesus. Nataka tuingie katika sehemu hiyo ingine. Leo ni siku kubwa. Hallelujah. Leo ni siku kubwa kwa mtu fulani hapa. Kuna mtu leo tarehe mbili mwezi wa saba mwaka wa 2023 hautawahi sahaulika katika maisha yake. And that person can be you. Tarehe mbili mwezi wa saba mwaka wa 2023 kuna siku hiyo kwa mtu fulani hapa ambayo haitawahi sahaulika katika jina la Yesu. Ambia Mungu leo asikupite anapotembea katika jina la Yesu. Mwambie usinipite katika jina la Yesu. Usinipite Bwana katika jina la Yesu. Usinipite. Ambia Bwana asikupite siku ya leo tunapoomba. Bwana usinipite Mwokozi. Zuru wengine Shanda Barazaya Rabashara Bayata. I believe this is a day for somebody. This is my day. This is my day. This is a day for glorious sabotage. I believe this is a day. Sanda Baraba Sande Rabashanda. Sikaraba Basande Rebaba Sierra Bakanderia Santa Baba Sierra Masanda. Kunam Tuana Tamelawa Namu Sikiale Katika Chinalayet. Kunam Tuana Tamelawa Sikuale Katika Chinalayet. Oh Saraba Mosiketala Masanda. Unapozuru wengine usinipite, kiti chako cha rehema na kitazama. Napiga pale nisame, Yesu, Yesu. Jitanie mbele za Mungu. Wewe jitanie mbele za Mungu.
wengine unapotembea wanasindikite. Bwana Yesu, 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 yeah. Unapozuru, unapoponya, usinipite Bwana wangu. Unapohudumia wengine, unapoponya wengine, naomba usinipite. Nakupembeleza usinipite. Unapogawa vipawa kwa wengine, unapoponya maisha yao, naomba usinipite. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Jesus name. Thank you Jesus. Maandiko anasema kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yebezi, aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Mama yake alimpa jina la Yebezi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Lakini Yebezi alimuomba Mungu wa Israeli. Lakini Yebezi alimuomba Mungu wa Israeli. Wakati aliona vile amezaliwa na maumivu, hakupata masomo, hawana shamba, hawana watu wanajuana nao, aliishi kwa slum, akawa na magonjwa, pengine alikuwa na disability, pengine alikuwa na malnutrition conditions. Lakini Biblia inasema, lakini Yabesi alimuomba Mungu wa Israeli. Prayer, hakuna destiny, huwezi separate destiny na maombi. Wezi. Na ninataka ku encourage wale watu wameomba miaka mingi, when intercessor unaomba, let me tell you, mwisho wa hizi mbio utajua you are doing the right thing. In the end of this race you will know that was a revelation from God. Lakini Yebezi alimuomba Mungu wa Israeli. Leo asubuhi tuliongea na mamu kidogo, tukaongea kuhusu mtu fulani ka challenge hivi hivi, lakini kitu moja tu tulisema, tuka analyze situation, lakini finally tukasema, lakini huyu ndugu ni muombaji. Si kwamba huyu ndugu ana gari ama huyu ndugu ana shahada, lakini ukasema, lakini huyu ndugu hizo shida zote, lakini ni muombaji. Kuna matumaini kwa watu wanaomba, na kuna future kwa watu walioomba. Yebezi alizaliwa katika dhiki na katika shida, lakini Yebezi alimuomba Mungu wa Israeli. Tunataka kuomba Mungu siku ya leo. Kama unaweza kuomba, usikate tamaa. Kama ni pesa hazipo, kama ni njia hakuna, kama chochote hakipo, lakini tu unaweza kuomba, usikate tamaa. Kulikuwa na mtu aliitwa Yebezi, alizaliwa katika dhiki, lakini Yebezi alimuomba
Mungu wa Israeli. Huyo Mungu habadiliki. Na siku ya leo ni siku kuna mtu maisha yake yatabadilika katika jina la Yesu. Yale maombi tutafanya siku ya leo, kuna mtu maisha yake, haijalishi vile pasi imekuwa, lakini siku ya leo kuna mtu maisha itabadilika. Biblia inasema prayer point zake ya kwanza alisema, "Ee Mungu, nakusihi unibariki." Nataka uandike kitabu chako, God is a blesser. Sijui Kiswahili kitasemaje katika hiyo ngeri ya blesser, lakini vyovyote vile namaanisha Mungu huwa anabariki. Aliangalia mambo yake yote, lakini alikosa pengine elimu ya karatasi na ya kawaida, lakini alielimika kiroho. Alijua elimu ya kiroho, alielimika kiroho, na alijua jambo moja Mungu anaweza kufanya kwa mtu ni kwamba Mungu anaweza kubariki mtu. Maombi na kufunga siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 7 23, kitu kimoja Mungu atafanya leo, kuna watu watabarikiwa katika jina la Yesu. Hili jina ni prophetic. Mnajua kawaida yangu, injili yangu ya mafundisho na nini, I hardly just tell people by rhetoric ati utabarikiwa, utabarikiwa. You know that is not my culture. When I say utabarikiwa, ujue kuna unabii siku ya leo katika jina la Yesu. Jambo la pili, akaomba Mungu akamuuliza, na kuipanua mipaka yangu. Tarehe 2 mwezi wa 7 23, kuna mipaka itapanuka katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli atapanua mipaka. Jambo la tatu akauliza, mkono wako uwe pamoja nami. Yabezi yawezekana hakuelimika katika mambo ya kawaida, lakini alielimika mambo ya rohoni. He knew what matters in life. Endelea kuomba akasema, mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote of. Lisiniumize. Naye Mungu wa Israeli akamjalia yale aliyoomba. God of Abraham, Isaac and Jacob is a blesser and he hears prayers. Kuna mambo umekuwa nayo tangu uzaliwe na yamekusumbua. Kuna mambo itaisha leo tarehe 2 mwezi wa 7 katika jina la Yesu. Jana kuna mama alipitia kwa ofisi yangu akasema, nimeona posta yako. Nikasema nipitie. Akaniambia 2004 alikuwa kwa kanisa fulani, alikuwa ameishi na asma.
Leta mataifa, leta vijana, leta wamama, leta wasichana, leta watoto, leta wanaume, raba sanda, leta madaktari, leta mawakili, leta masafea, leta pilots, leta engineers, waleta wote, waleta wanasiasa, leta maraisi, leta ma prime ministers, katika jina la Yesu, leta manahodha, katika jina la Yesu, Mungu, panua mipaka yetu, katika jina la Yesu. Sarabaraba Santa, the earth belongs to the Lord, and everything in it, the world and all who live in it, they belong to the Lord. Lord, release the land. Lord, release the money. Rakumi Aratira Masanda, release the 300 million in the name of Jesus. Release those trucks, release those radio stations, release those TV stations in the name of Jesus. Rabazika Rabayana, Rabaya Rabasanda. Somebody call upon the name of the Lord, the name of the God of Abraham, Isaac and Jacob. Itia jina lake katika jina la Yesu. Anasikia maombi, anasikia maombi. Yesu mwaminifu, usikiaye maombi ujibuye kwa moyo. Yesu mwaminifu, ujibuye maombi ujibuye kwa moyo. Tumuita Mungu, yeye anajua kubariki, anajua kutuondolea dhiki, kutuondolea maradhi. Haleluya. Oh, saraba ya tuna mazani, sariba sabia bakanda. Father, the blessings that you have preserved because of the church for the times we are in, Yesu mwaminifu, usikiaye maombi ujibuye kwa moyo.
anatembea. Mungu anatembea kwa kila mahali. Mungu anatembelea mtu. Kuna mtu anatembelewa na Mungu. Mungu ametembelea kanisa hili katika jina la Yesu. Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Huduma imebadilika. Mambo yanabadilika katika jina la Yesu. Kuna mabadiliko. Mabadiliko makuu. Mabadiliko makubwa. Mungu anatembea katika jina la Yesu. Lililie jina la Bwana kwa sababu ya mezi aliomba. Mungu akasikia, akajibu. Omba lia mpaka Mungu asikie. Anajibu maombi yetu katika jina la Yesu. Yesu, wewe ni mwaminifu. Kaya maombi ya wanadamu uye kwa moto. Yesu mwaminifu, tumekuja kusemezana nawe. Tumekuja kusemezana nawe. Haja ya mioyo ijulikane nawe, we Bwana, Bwana. Kila tuomba, kila tutaka, matarajio yetu yako kwako tu. Kutumaini sina ila damu yake Yesu. Oh, oh, hey. Kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina, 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 sina. Kutumaini sina ila damu yako ye. Sina wema wa kutoa dhambi zangu kuzio. Kutumaini sina ila damu yako ye. Sina wema, sina wema dhambi zangu kuzio. Damu yako na sada, nategemea daima, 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 daima. Wako Yesu nasima, iwe mwamba wangu salama, iwe mwamba.
mwamba niwe mwamba niwe mwamba niwe mwamba mama shinde baba shinde baba shinde baba shinde baba shinde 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 baba baba shinde baba shinde baba shinde baba shinde that which Lord you bring, that inheritance that you have reserved for our day, release it now, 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 bless us Lord, bless us Lord, bless us Lord, bless us Lord, Santa Barabara Karibasa. Watu wetu wakiniacha niwe mwamba ni salama niwe mwamba ni salama niwe mwamba niwe uchumi ukizorota niwe mwamba ni salama niwe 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 Samba ya mountain experience achilia pesa achilia magari achilia stations of TV achilia stations of radio achilia baraka in the name of Jesus in the name of Jesus in the name of Jesus niwe mwamba ni salama niwe mwamba ni salama niwe mwamba salama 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 niwe mwamba ni salama niwe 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 mwamba salama niwe mwamba ni salama niwe mwamba ni salama wakati yote yamekosa lada niwe mwamba ni salama niwe mwamba ni salama niwe mwamba ni salama wakati marafiki wameenda niwe mwamba ni salama niwe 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 mwamba ni salama uchumi ukibandilika niwe mwamba niwe mwamba niwe mwamba ni salama ni salama salama ori ni salama ori mwangu Salama, oh, ni mwangu. Salama, wali, ni salama, ni salama. Majina yote mazuri ni yako. Ejeomba mbaji wangu
Inua mikono juu tuambie Bwana asante. Let's worship the Lord and tell him thank you. The glory of his name. Lord, we give you praise. Thank you for the mighty things you've done. Thank you for miracles. Thank you for blessings. Thank you for deliverance. Thank you for healing. Katika hali hiyo, pengine hujaokoka, lakini ungetaka kuokoka, kupokea Yesu. Inua mkono juu. Hujawahi juana na Yesu, ukakiri kwamba Yesu ni Bwana. Lakini siku ya leo, ungetaka kumpokea. Inua mkono wako juu, utampokea siku ya leo katika jina la Yesu. Are you there? You've never known Christ as Lord and Savior. In Jesus' name. Let's have our seats. A program sayu naona sijaitana altar call. Afternoon tutafanya service ya anointing for destiny. Anointing for destiny. Nitakufundisha vile anointing inafanya kazi. Pengine watu wakifikiria anointing utafikiria utapata tumepanga chupa hapa, si lazima, but we'll do anointing for destiny. Na hapo ndio sasa tutakuwa na wakati wa kuombea watu. Na Yesu alikuwa anafanya hivyo kila wakati. Kulikuwa level 1 ya kila mtu. Sasa anapea watu mtihani ya level 2 ili wale wako tayari kugarimika zaidi wanapata zaidi. Naomba kwamba usipitwe na wakati wa Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Now, tunapoenda kutoa, ninataka hilo ombi la Yabezi turudi hapo, nikupatie ufunuo. Katika hilo ombi, chapter 4 verse 10. Vile alivyoomba, ndiposa nikasema, alikuwa ameelimika kiroho. He had spiritual revelation. Alisema, lakini Yabezi, alimuomba Mungu wa Israeli, akasema, e Mungu, nakusihi unibariki. Hakufikisha hapo. Na kuipanua mipaka yangu hakufikisha hapo. Pia niomba mkono wako uwe pamoja nami na unilinde. Sasa that part is very important. Mungu amebariki watu hapa na atawainua. Sema amen kama wewe ni mmoja wao. You know, nimerealize Pastor Mike, unaona asubuhi ukihubiri yale mambo ulisema, kitu moja niliona kwa watu wengi ni doubt. No doubt. Kwa sababu ukisikia kubarikiwa, wewe huwa unaangalia watu wengine, bado hujaamini kwamba wewe unaweza kubarikiwa. So watu watabarikiwa, lakini nikwambie, akasema pia mkono wako uwe pamoja nami. Baraka za mtu zitaishi maadamu tu mkono wa Mungu uko juu yako. Ebu tupatie Luke chapter 1 verse 15. Luke chapter 1. Kwa sababu nimeona watu wengi wanabarikiwa piu. Kile tunaomba ni utajiri wa ufalme. Kingdom wealth. Ya kununua mashamba ya kanisa, kujenga vyumba za maombi, kununua vifaa za injili. That's what we are praying for. Now, Yabezi aliuliza mkono wa Mungu. So, ukiwa na hizo vitu zote, your security is the hand of God. Security yako is the hand of God. Now, for he shall be great, huyu ni John the Baptist, Bible inasema, for he shall be great in the sight of the Lord. The greatness of John the Baptist is only applicable in the sight of God. Wakati atatoka within that magnetic field, within that radius called the sight of God, within that judicial, within that jurisdiction called the hand of God, atakapoondoka, those blessings are not secured. So hiyo ndio caveat. Kwa sababu ukibarikiwa utaanza philosophy, utaanza, you know, utaanza mambo mengi. But let me tell you something. If your blessings will remain, you must put that part of the prayer of Jabez, the hand of God. Every time you must make sure the hand of God is upon you. How will it be? This is covenant wealth. Number one, let your money come back to the kingdom of God. If you believe it, say amen. So your baraka za Jabez will only be safe
when the hand of God is upon him. Okay. Now, let's take this as the hand of God. This is the hand of God. Si mnajua ile hesabu ya radius? Si mnajua radius, eh? So we want to make a circle here. Let's just go around. He must make sure he is within that radius. Tuliita magnetic field. If you will go there, go around now. He's not secure. He is not safe. Pia naye John the Baptist akaambiwa, and chapter 1 verse 15, and he shall be great in the sight of the Lord. Your greatness is only dependent. It is strictly dependent. Kuna hesabu tulifanya zilikaa hivyo. He inategemea na he. Your greatness is only dependent on the sight of God. Ukitoka hiyo radius, God does not take premium. Nasema hivyo kwa sababu Mungu hapa atainua mabilionea na mamilionaires in the name of Jesus. Ukizipata usianze mafilosofi. Kwani lazima tutithe? Kwani New Testament yodo? Kwani saa hizi kwa nini haulizi? Ukianza mafilosofi kama hiyo, ujio already you are away from the jurisdiction of the hand of God. How many believe that today they have received a blessing from God? Let it be sealed in the name of Jesus. There are two. Last month, there are people who stood with a check to pay the rent. Some will give this month. I'm sure they are preparing. But wakati unasikia kitu kama hii naongewa, exercise faith. Exercise faith. Uanze kile ulicho nacho, anza hivyo unaona. Hivyo neno limesema, start seeing like that. Unaona your vision, Pastor Mike, wakati uliniambia, mimi nitakuonyesha kitabu nilichora. Nilichora, you know. You actualize. So you are there, you are ready to exercise faith sahi and tell God, because I'm a kingdom financier, I want to start exercising. You'll also come here, take bahasha, write that one, rent hapo, and then it'll be acceptable. So while I wanataka that kind of giving na tithe and other givings, just lift up your hand ili tutoe fungu la kumi. Now those other givings are just to it, and great things have happened. Na zitaanza kumanifest now in the name of Jesus. Now kuna mtu tukimaliza hii ibada ya afternoon atakuwa na testimony. Ya atakuwa na testimony, na nitamuuliza na utasikia testimony zikitolewa hapo. You know, God can do anything. God can do anything. Mboro pesa zako za kwanza zilikuja namna gani? Njoo haraka, ungekuwa hapa saa hii. Pesa zilikujaje? Ili na, kwa sababu wakati tulisema utaprosper na nina, tukaomba, pengine ulikuwa unaambia kama brother yako ana pesa ama nani, yani what happened? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Bishop. Nafasi hii naongea kama mwinjilisti, kama apostle. Santi. Mimi nilipitia umaskini mwingi sana, niliteseka sana, lakini wakati mmoja niliamini Mungu wetu. Na nikiwa pale Kikomba nilikuwa nauza nguo, kazi yangu ilikuwa imeisha kabisa. Hapo ndio Mungu alinitumia pesa kutoka Korea, na akanibariki na pesa 1200. Tangu nipata ile pesa 1200. Hata hiyo si shida, vile ulifanya nazo. Muonyeshe zilikuwa wapi? Zilitoka Korea namna gani? Zilitoka kwa kilikuwa kimejaa pesa mingi sana za Korea. Ndio nikabadilisha nikapata 1200. Cha kuchangaza ni ya kwamba
You know, hii ni testimony ya kukuonyesha kwa sababu unaona hata Pastor Mike wakati ulikuwa unaambiwa watu 300 million. I could see the heart like from where? Kwa sababu wewe unaangalia kwenu, unajiangalia, unapiga mahesabu. You know, the heaven, Psalms 24 verse 1, the earth belongs to the Lord and everything in it, the world and all who live in it. His season, your destiny, kitu moja Mungu ameasha ni prosperity. Amen. Supernatural, na utayona. Supernatural prosperity for the kingdom of God. So, wewe just believe. Amen. Mboro eleza. Chakuchangaza ni ya kwamba, ukikomba, kama kawaida watu wanaendanga pale asubuhi. Na uongea kama mtume ili vijana unaona wameamuka kama kawaida watu wamesikia hiyo nini unaona wameamuka wamesikia pesa kama kawaida watu wanaendanga pale asubuhi watu wanafunguliwa zile bell kuna watu wanakujanga kuchagua asubuhi mimi nilifika pale saa 6 kama watu wamechagua pale wamechagua mimi nikafika pale lakini ile guu ni kama Mungu alikuwa ameilinda hakuna mtu mwenye aliona Na nikifika pale nilikuwa pekee mimi pekee. Hata hakuna mtu tuligawana na yeye. So niliona kuna malaika alikuwa amelinda zile pesa ili mimi niende pale nichukue. Amen. That is the word. Kuna malaika. Please have your seat. Utamalizia hiyo next session afternoon. Zamani nilipoanza kuhubiri hapa Nairobi nilikuwa naishi Kangemi 1996. Nikaenda nikahubiri mahali nihubiri. Siku hata na fair. So nilikuwa natoka Kangemi na nilikuwa nasomea hapa Buruburu East. So nilipomaliza kuhubiri sikupewa hata fare. So nilitembea mahali nilitoka. Na si vibaya, hizo ni shule. You know, you see those are good schools. So nikatembea nikaenda hata lunch sikuwa na lunch. So nilienda mahali nilikuwa naishi Kangemi nikaingia kwa nyumba nikarara. The following day sikuwa na pesa za kuenda shule kutoka kule kuja hapa. Wakati niliamuka kutoka kwa kitanda, nilikuta pesa na bahasha kwa meza. Money. Tena siku ingine pia nikiwa hapo mwanafunzi, sikuwa pia na pesa. Unajua sisi ni watu wa imani. Praise God. Bwana asifiwe. So, wewe hata una background, unaona sisi ni watu wa faith. So, nilipoenda darasa tukasoma, sina fare ya kurudi. Nikitoka kwa gate soja akaniambia kuna bahasha hapa nilipewa lakini sikumbuki nani alinipatia. Those are angels. Those are divine helpers. Na hao malaika wameachiliwa katika jina la Yesu. Hao malaika wanatembelea watu. Wanatembelea watu. Wanakupea breakthrough. Wanakupea resources. Wanakuonyesha vizima. Milango ambayo ilikuwa imefungwa. Wanaikatakata katika jina la Yesu. Pesa ambazo zilihifadhiwa kwa sababu ya wakati huu, kwa sababu ya injili, watatuonyesha mahali zipo. Mashamba ya kuhubiri na kujenga makanisa, watatupeleka mahali yalipo katika jina la Yesu. Kwa hivyo wacha wasiwasi na mambo ya uchumi. This is the best time for you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Say a big hallelujah. So anza kuexercise that by faith. Ujiona hivyo. Uanza kufanya hivyo umejiona. So karibuni hapa katika jina la Yesu. So sanane tunaibada very powerful hapa. Ya anointing for destiny. So welcome those with the bahashas. Karibuni hapa. So that we can present our givings before God. Wewe ambaye huwa hautoi tithe na nini. For now sina neno lako. Lakini neno lako liko kwa Bible. Enda ulitafute. Utalipata. Just start speaking to your giving. Just speak to it in the name of Jesus for the glory of God. Father, we thank you. For this season you've released your angels, the inheritance that have been reserved in heaven for this season, that which is incorruptible, that faded not, that resource that you kept for a time, those angels are dispensing those resources in the hands of kingdom financiers. And I pray that your people will not miss it.
And those who have appeared here by faith, let them receive the grace to prosper and to handle great number and amount of money for the glory of God. In Jesus' name we pray. Amen. Please put your givings there. Then let's bring offerings. Tulete offerings haraka, tufanye matangazo moja ama mbili, to break kidogo, then tunarudi. This is my day. This is my day. Let any offerings tulisema hata ukitoa na simu unakuja tu, just appear here, then go back. It's always good to appear before God. It's always good. It's always good. Sometimes God wants us to lose our comfort. And sometimes Mungu anataka kutu disrupt so that we are not so comfortable. Mwanza kuimba hiyo to that around to Lord, we bless these offerings in the name of Jesus. It's more blessed to give than to receive. Let the hands that have given prosper. In Jesus' name we pray. Amen. Nataka kusisitiza tu matangazo mawili. Tafadhali Luke na Lucy, njoni.